Umeongoja meeting the whole time, surely. Mimi nilikuwa nimeogombea hizo meeting mimi sitaki. Meeting kila siku tukikuja festive kapa season unatuweka na meeting before the holiday. Holidays wewe unakujanga uchaguzi mara moja. Experience unakujanga usago mara moja. Sasa meeting ni ya nini tena? Sasa kwenda huko kuuliza watu kama mtu hajaoa, hiyo ni meeting. Hakuna mtu amekuomba pesa huko. Experience tunajua una. Na mbona mnaingilia watu kama mtu hajaoa, shida yenu ni gani? Kama mtu hajaoa shida ni gani? Ah bwana tuende bwana kina jebunde wanatuongoja meeting. Na bibi yangu mimi kupanga hasa kwa impatient. Sisi tunakuongoja mtu moja na hakuna mchango tu. Kwa hiyo sasa tunalenga meeting kwani kuna mchango? Unalenga meeting why? Unalenga unalenga why? Exodus yani meeting pia ume amua kulenga vile unawalenganga kwa. Kwa mimi sipendi vile nyinyi mna point watu hapo. Sasa sisi watu wakubwa mnatuliza maswali gani? Exodus bwana nataka hata kitu moja bwana. Chagua kati ya kuoga na kuattend meeting. Kuoga utaki, meeting utaki, naenda kukutetea. Tule weka hiyo kitu kwa mfuko please. Simu hata ukikatwa mkono utowangi kwa mkono. Hai bwana, mimi nimeongoja game hapa bwana. Sasa wewe ndio utanipatia. Sasa unajua sasa inachanga pesa ya kurudi Nairobi. Natamani hata watu walipa mdogo mdogo wafunge hii simu uone kitu tunatuma. Sijui hata pesa yenyewe unapatanga kulipa hiyo kitu mdogo mdogo. Sasa hiyo meeting wako na watu wangapi? Meeting bibi yangu wako bibi ya Jabunde. Wewe ndio una bibi hapo, tuende. Sasa si unasikia the reason why sitaki kwenda kwa hizo meeting? Nimesema naenda kukutetea, watu wende bwana. Sasa lazima useme eti. Sasa si mimi meeting kuna vitu mingi tunaenda kudiscuss. Si mtu anapewa time. Mbona unaponga time hata na kunini? Exodus unajua hiyo meeting hata tunafuatwa discuss vile vitu zinakuwa hata hiyo Nairobi. Na huyo mwenye amekutolea forms amesharudi Nairobi. Eh, anarudi leo jioni. Wewe una mpango ya kurudi? Si nilikuwa nataka niache Kisumu. Vile tu sasa amesema tena anaenda. Bado unataka kurudi Nairobi na una kazi huko. You don't even learn for 2 years. Una kazi. Unarudi Nairobi kufanya nini? Watu ni kazi ni kutafuta bwana. Unatafuta kazi. Sasa hizi ndio vitu mnaenda kunitiza. Kama saa hii watu wanafaa utafute hata basi kazi ya kulima hapo ukome hii ushago. Wewe umeenda kutafuta kazi ya kukunywa juice. Kitu yenye hujazoea itakuuma tumbo. But wait, kama ni hizo vitu ndio mnaenda kuniambia kwa meeting, acha basi niende bwana. Kuja. Si nimesema naenda kukutetea. Si lazima kuwe meeting, unaenda wapi? Basi twende tumalize hiyo meeting basi haraka haraka. Spendi vitu zi kila time hata mtu amekaa mahali anapumzike time meeting kama kelele mingi meeting gani spendi mtu anajeka na story meeting zingine hata zime wacha kunini watadhani tunabishana vitu zingine za ujinga bwana. Mimi akili yangu nafanya nitafute hata kazi na vile wewe unarudi Nairobi. Si wewe unajua unabebwa sasa umesema unabebwa kama ndizi. Hii tumekaa hapa kwanza sijui saa ngapi. Tunangoja watu hawakuji. Wewe but why sijui anafikiria endo controller. Ngoja kwani try. Ni Exodus amemkalisha lazima wako na yeye. Sasa ana amekaa hivyo ni Exo. But why zika? Hakusema ni but why. Yaani anasema venye tu wako pamoja hawakuje tu. Mimi msimuingize kwa story kama hiyo ni Exo. Mwekelee Exo si but why. Wewe na unajua bwana yako. Wewe pia kwenda huko. Unajua na bwana yako. Bwana yako atuwekea kampuni hapa kila siku. Bwana yako atusumbua akili hapa. Sasa hizi ni kama wameenda kwa changa, wamepitia kwa changa huko. Yeye ni Exodus tu na kwanza. Sasa ni Exo amempeleka mwanangu azienda huko peke yake. Watu wamekaa tu hata Exodus kwa ada nanga jiji. Yote zini nani atabanda mna watu wenyewe. Watu wengine wana kwanza. Mwanangu azifanye kitu kai. Ndio huyo. Ni yeye unafikiria ni ana mengi ifanye. Yeye ndio organizer. Yeye ndio. Sasa ataku hapa aze kuleta ujuaji hapa, ataku kuleta ujuaji hapa, ataku panga watu hapa hivi. Ujuaji gani hiyo? Mimi sasa mimi bomba mimi nimeshatoka. Mimi kama mtaki kukaa hapa hivi mimi mtuambie. Hata ndo hawa nakuja. Hello. Watu wakuje. Walevu wenyewe. Watu wengine hata sijui wanatunyenga kile gani. Wanaume lakini ni kama pembe kabisa. Mimi. Na baya yote zimewe zinafinya. Tumeweka hapo bwana tumekaa tuko na meeting. Habari zenu. Ah but why bwana mimi mambo habari zenu mimi sitaki kaeni tuanze meeting bwana. Mumekaa umetua kwa meeting sijui tukoleza ngapi bwana. Hapo kujabu ni kaka karibu na bibi yako. Polo piaji. Kaka karibu na bibi yako sasa. Mimi umetuweka hapa tu. Mimi wewe. Nebu ni shonto. But wewe sasa mlikuwa mmekaa mmekuwa wapi bwana? Mmepitia kwa busa. Peana mtu mtoto wako. Sasa mtoto anakuja. Wewe kwenda huko na mtoto bwana. Naingiza mtoto kwa fares bwana. Huko kuja huku shaka. Wewe umeoa mtoto, wewe umeoa bibi siku mingi, sijui kwanza lini haujae zao hapa una. Sasa ndio wenye mlikuwa mnaulizia ndio. Wewe kwenda huko mimi utaniwekea hapa nini kama mimi? Mimi mtaniletea hapa hapa. Exodus mwenye mlikuwa mnaulizia asubuhi tukianza. Mimi Exodus ameshaniudhi bwana. Mimi Exodus umeniudhi. Mimi kusema kweli umeniudhi juu sikuelewi.
Sikuelewi. Okay, meeting agenda ya meeting tuanze meeting yeah, tumalize. Yeah, jambo ndio nimefika hapa sasa hii sasa unielewi namna gani? Hai, wewe kwenda huko bwana. Tulikuwa tuanze kupatana jana, sasa ndio unafika mheshimiwa. Okay, si mnaendelea tu na meeting. Kwani mimi lazima nikuwe kwa meeting ndio muendelee na meeting? Jambo. Lakini sio unapenda kuchelewesha. Tulikuwa umeweka wapi batwae? Umepitia kwa changa. Changa gani sasa mtu akichelewa meeting kidogo eti ni. Eh, soda, si umebeba pombe bwana. Bibi yangu anasema ukweli. Kwani nikwambia? Si umebeba pombe. Namna gani maneno ya pombe siko hapo maneno ya kupoint hapo penye yako hapo na pombe mambo maneno ya kuweza kupoint macho ya bibi yangu ndio itatukosanisha ushao unajua gharama ya kuoa endelea mechi tuendelee ai bwana mimi mambo ya mechi wewe nimekuambia mechi endelea nayo hapa na lazima kukue na pizza hapa hivi japo ndio tusome meeting ama niende sasa meeting iko hivi Exodus wewe kwa hii familia tukuelewi wakati wakati wa kurudi Nairobi sasa hii unajua mimi nakutana na Exodus kwa huko kwa town nakutana hey Exodus hey mimi naishi tu hapa chini Exodus hajawahi nipeleka kwenye naishi Exodus hata ujui rafiki yake hakuna nyumba umesikia Exodus kuna nyumba si mimi naishi na yeye Exodus anaishi kama utenga mwaka 2 mwaka 2 mwaka 2 mume miaka 2 kwa mama yeye Na anakula hata bibi yangu anauliza hata saa 4 akirudi kwa nyumba ati kuna kitu imepikwa. Miaka 2 mtu mwanaume mkubwa umeua kama mtoto miaka 2? Miaka hata uko na nguvu. Miaka 2. Nikitoka nyumbani ukinipigia simu itakuwa kitu nafanya nyumbani. Sio niambia niende kwa batoya ni host. Hakumaanisha nyumbani. Ana hakumaanisha uishi kwake. Umeona hosting ni 1 week. Hosting ni 1 week. Ikienda sana 8 days. Na wewe mwanaume mkubwa bwana utapata Dadako chira bwana kwa nyumba bwana. Sijakata jabonde. Ufanya mikosi ianze ndio ukomana mikosi na fonde mwanzo. You are staying, you are living. Mimi niliambia huto sitaki kukaa nyumbani. Sasa niliambia hadi sifanyi kaa nyumbani nikija Nairobi. Anabeba mdomo ananiambia ati anataka kurudi Nairobi. Unarudi kwa nani? Sinarudi kutafuta kazi. Hiyo ndio kitu tuseme. Sasa hii maisha ni ngumu. Sasa hii maisha ni ngumu bwana. Wewe kama umerudi holiday, wewe kama bibi yangu akutaki kwa hiyo nyumba. Chama maka kwa hii boma. Yeye ameogopa kukwambia bibi yangu akutaki kwa hiyo nyumba Exodus. Sasa kwa hiyo boma pia ukimwacha anataka kukata miti yote achome makata, maliza miti kwa hiyo Exodus umekuwa disaster kwa familia. Hata kuongelea mabibi za watu. Exodus anasema Yoje bunde umeoa BBC mjaluo si atio kabila yake. Bali batweni nilisema sana. Batweni nilisema sana. Bali acha nayo bwana. Bunde nilisema hiyo kitu sangapi? Maisha yangu acha nayo bwana. Batweni nilisema hiyo kitu sangapi? Bwana kuongea unajua kuongea sana. Hata mimi nimsikile. Nilisema Bwana mambo ya ukabila acha nayo bwana. Mimi sasa hivi nimeambia tu batwai. Sasa mambo ya ukabila kwa hiyo boma bwana. Mimi nilisema aje ulete. Mimi nilisema tu eti ukileta bibi leta bibi mwenye anaweza ongea lugha watu wanasikia. Eh wangu anaongea hizo lugha. Wangu anaongea hizo lugha kama muda anakuwa time ya kutafuta bibi. Sasa mnataka juzi nimeingia Nairobi hata sijapata kama umeleta time gani. Yeye yuko na bibi, wewe uko na nini? But why? But why? Wacha nikwambie kitu. Eh? Unajua watu kwa hiyo watu uko na bili vingine ndogo ndogo kabisa. Sasa juzi Odero ule mwenye tulizita ule Odero. Odero alikuwa ameoa mjaluo mwenzake. Yeye mchana alitoka akatoroka Odero akaenda na watoto wote akachukua kila kitu Odero akabaki alikuwa mkikuyu alikuwa mkikuyu na siwaenda na kila kitu si alikuwa nyakisumu hapa si alikuwa nyakisumu hapa kaa hapo Odero alikuwa hapa kwa mawe hata Nairobi kaa hapo hawezi kuletea hapa nitaka nirudi Nairobi mnitafuta changia pesa niende na haya nyumba yangu nichangie pesa kwa hii mtu niende kutafuta nyumba yangu wewe pia ushakuwa mtu mkubwa unafaa kujitegemea Exodus siku moja anadanganya Nairobi ati amekufa kwa mabesti wangu wanaanza kumchangia yeye ndiye anatembea na picha na amekufa sikia tabia zake na Nairobi ni ngumu kila lazima utafute vile unapata pesa hapana na bado mimi nikijaribu amua unabaki hapa ama unaenda Nairobi kuishi kwa Nairobi kwa kuishi kwa nani mimi utaniosti hata kama hakuna hakuna hapana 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 kwa nani sisi ni madugu zangu mara sasa unauliza mjaluo unataka kwenda kuishi kwa mkifu mimi sikusema cha sisi huko mimi nasema tafuta bibi anaweza ongea kijaluo ya pesa yako kuji nayo kwa sikonya tapata hiyo utakuja kushina hata hapa home Exodus hata chai ikipikwa asubuhi ushawainunua hata mkate hiyo appetite mimi kama unajua kama unajua kama unajua usiende unachukua gharama hapa ushago kama unajua appetite yako ni hali ya juu unaendanga mjengo Exodus pesa zako unapeleka kama unajua appetite yako ni hali ya juu fanya bidii ndio mnatoka Nairobi mnunulia pombe amekuwa bibi changa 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 Exodus
Bibi yangu ameongea juu ya changafu how long? But why sasa juu niliambia bibi yako eti mununue mkate asubuhi. Sasa wale jamaa walikuweka 2 days wakakutoa. Wewe ni kama umewekwa na wana unaudi jamaa uwezi ishi na yeye. Uwezi ishi na yeye. Hata kama ni kwa chuo nikukula ni kwa chuo ni kwa mera ni kwa chuo ni mimi ndio mkubwa wako. Exodus mimi ndio mtu mkubwa. Hata kama mtu ni mkubwa haijalishi eti mtu atakosa. Omera, omera. Mtu umewekwa pale kwa shule walipelekwa wote. Exodus. Wewe si unaanza kukunywa nao changa. Yeye shida zake ndio kumwa kumwa nao changa yote. Ya mechia tu analia tu, oh, nyimu meniwachilia, nyimu meniachilia, kukwani sikuangi mtoto wenyu, anakupigia simu wakilia. Kwani misi kuangi mtoto wenyu, kwani misi kuangi mtoto wenyu. Nakutetea nini? Wewe kuenda huko bana, wewe mesha kuhu kwa familia bana. Wewe kuenda huko, wewe kuenda huko bana. Kwa hii familia wewe ni karma. Hiyo mkono inafai pigwe pingu. Kwa munu nasama mi ni karma. Wewe ni karma, kwa hii familia wewe ni karma, tuwezi grow juu yako. Kwa hii mi ni karma. Sasa juu mimi mmea, mimi kuenda huko bana. Unaona nani kama wewe mwenyewe uwezi jilisha. Utalisha bibi na mawe. Hata mtoto amechoka na wewe. Ana. Acha acha choka. Toka bwana. Elesoda kuniambia sasa. Kuletea hapa tu. Ile history yako ikirekodiwa. Huyu mtoto aone. Sasa hiyo ukibaki hapa na malezi ni kusumbua tu. Ile history yako ikirekodiwa. Election itakuja mtaona na hapa vitu zenu. Wewe kwenda huko. Election itakuja hapa mtaona na hapa. Wewe kwenda huko bwana ni mtoni wewe. Ukatuona. Wewe ukatuona hapa. Sirudi Nairobi nitakuwa hapa nafanya mimi. Wewe ndio upeleka chano huko. Bibi yangu si wewe. Maisha ni yako. Ndawati wake unabaki huku na nani? Si mimi ndo naangalia ni mwenye kazini mkibaki hapo kuangalia. Ni kwanza nyumba yangu mimi zaki kuona mtu kwa nyumba yangu. Wewe ni mtu mkubwa unafaa kwa nyumba yako. Mimi na simini nikusaidia kujenga hiyo nyumba. Mimi kwa naona kwa nyumba yangu. Sileta vitu nyumba zangu zikijaa. Vitu zainaka nilikutuma. Kama si changa ulikuwa unataka. Si mnaendelea vitu kwa mlango. Atikupigania kupigana na mabibi za watu ndio unajua. Nyumba yangu bwana. Anda uende kulale ulale kwa mzee. Unaenda na nyumba yako wewe umetoboka. Unataka kuona kwa mzee. Nyumba yako imetoboka. Nenda nyumba yako hadi kuona kwa mzee. Wewe nyumba yako imetoboka na unataka na kwa mzee. Wewe uende uende nyumba yako huko. Season ukuje na bibi. Take kuona hapa. Wacha chino umeibisha familia. Usikie aibu wewe. Na tuwa anaambia story ya bibi. Sasa wewe ulipewa bibi. Wewe kwenda. Ulipewa. Hakuna bibi ama hana. Hakuna bibi ama hana. Wacha kuongea juu ya bibi yangu hivyo Exodus. Wewe ulipewa bibi bwana. Hapo tongi. Ulipewa unitafutie bibi. Hapo tongi. Bwana Batwai. Batwai. Najua siri yako. Najua siri yako. Mambo ya panga acha kuongea mambo ya panga. Hapo tongi. Wewe mambo basi niambia kitu bwana. Exodus lakini yule wa hiyo mambo. Eh wewe enda tu. Exodus amewaita mara mimi ananiambia bibi ni sina mtoto. Sina muda ujaona. Tafadhali ndugu zangu, tafadhali. Mnafikiria wapi nyumbani mtakuwa mnaacha kunisumbua bwana? Bwana kuna kuchapa, tutakutandika. Bwana acha kutafuta. Kama nilileta kwa meeting kunisomea. Wewe ndio nini? Bwana kuna mdomo mingi bwana na wewe ndio. Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani kwa hii boma? Unaona najibisha mbele ya mtoto ni nini? Mimi ni mtu mkubwa kwa hii boma bwana. Mwezi ni ongelesha. Unajua hapo kwa nini tunaye kile. Hebu ndio banaongea na Batwai. Ah bwana mimi sasa niongea na mtu bwana. Ongea na Batwai bwana. Wewe toka uende bwana. Wewe toka uende bwana. Bwana toka uende bwana. Toka uende bwana. Mtu mkubwa tu mtu kama tumesuruali. Na koti moja koti yalikuwa nayo Nairobi hapo ushaga merudi na hiyo koti hata mtu ajui koti inanuka. Tunajaribu kama familia lakini mtu mmoja tu ameamua tu atuangushe kila siku. Ai. Asirudi kwetu. Hakuna, hakuna. Kila siku tunaongelea huyu unapita yenye na wameng'ara lakini kijana yao. Hiyo ni kufanya kwenda ugoto. Jabu ndio tukikupata tukipata unao Exodus ni shida. Mimi sikupia sina eh. Huruma wewe ni mtoto mara hii nimewaacha na nimemaliza hiyo kesi nimeona chai ilipikwa hapa asubuhi ya bunde leo simamia mkate wewe pia bwana wewe pia kwenda huko mimi tangu nikuja hapa mimi ndio mfuko yangu watu wametegea mfuko yangu bwana kwani mimi nakuwa na pesa peke yangu ah wewe kuendeni huko wewe pia na wewe bibi yako bwana wewe pia kuendeni huko bibi yangu ndio mmeweka napika hapa. Wewe kwani umeweka bibi kama mtu wa town? Umeweka bibi kama mtu wa town na mtoto ndio huko. Tutapata mtoto tuangalie. Naweka mtoto kwa bajeti ya boma. Bibi mnaangalia mtoto. Bibi amebeba. Bibi kama ni wewe. Wewe kwenda huko bwana. Siku mlikuwa mnasikia tamu tulikuwa. Hiyo bibi amebeba na sasa kukubebea mimba bwana. Wewe kwenda huko bwana. Ninge mnafaa kudiskasi hata next kwa meeting. Yaani watu wenyu ninakwanga shida nini? Ah wapi yani? Yaani shida ni gani? Mimi nimechoka na hapa kwenu kuna kwanga na amani kweli? Bebu wewe pia acha kuingilia kwetu. Ai. Wewe jani kuna hasira sasa hivi. Mimi na kwanga imechosha tu mtu unasikia umechoka tu umechoka akili. Acha kuingilia kwetu wewe. Kuna nini mzuri hapa? Ndugu zangu hao waache kunaona. Wajana ndugu zangu venye unaona. Nimeshinda nimekuambia tununue shamba place nyingine angalia kuvutana vutana na hao watu. Hii ni nini? Mimi sasa kistori sasa. Hii ni nini? Mimi ni wachane bwana ama nitakupigia nduru. Heshima wala. Ni familia sasa.